faida za kuwa content creator ni kubwa sana kuliko faida za kutokuwa. Of course kuna watu bado wako na aibu, wanadhani kwamba wataishi bila kutumia mtandao kwa manufaa ya kibiashara pengine, na ndio maana content creator ni mtu anayetumia mtandao kwa manufaa ya biashara. Lakini kuna mambo makuu mawili ambao pengine watu wanachanganya. Kuna kuwa content creator. Content creator huyu anatengeneza maudhui mtandaoni, alafu anategemea mitandao kama YouTube ama Instagram imlipe, alafu akapata pesa kupitia hizo Instagram, kupitia program inaitwa monetization. Kwa mfano kwa YouTube wana program wanaita YPP. YPP ni kifupi cha YouTube Partnership Program. Hii hapa ambapo huwa kuna masharti kadhaa kwamba ukifikisha wafuasi kadhaa wakakutizama kwa masaa kadhaa, basi utaanza kulipwa baada ya kukidhi vile vigezo. Sasa mimi nilichagua kwa content creator by chance. Sikutarajia mwanzoni wakati naingia mitandaoni. Nakumbuka video ya kwanza naiweka YouTube mwaka 2018. Ilikuwa ni video ya Lucky Dube tu, kwa sababu nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki ya Dube, muziki ya reggae, falsafa za Lucky Dube zile. Kwa mfano Till You Lose It All, na nyimbo mbalimbali ambazo Lucky Dube ameimba, au One People nini. Kwa hiyo nilikuwa nikipenda sana mfuasi wa Lucky Dube. Kwa hiyo nilichukua kiwimbo kimoja cha Lucky Dube nikaweka kwenye channel yangu ya YouTube, ambao of course kutarajia kama ingekuja kuwa baadaye Aje Farms, mashamba ya utembea. Sasa miaka ilivyokuwa inazidi kwenda tangu 2018 nimeanza kuona watu mbalimbali wakisema wanatengeneza pesa kupitia YouTube. Nilikuwa siamini mpaka nilipoanza kupata kulipwa tangu mwaka 2021. Kwa hiyo nikawa content creator, yani bila kutarajia, bila kutaka, yani yatokea tu. Kwa hiyo nimepata kuna faida kubwa sana za kwa content creator. Na content creator kwa cha kwanza, ina maana ni njia mojawapo ya kufanya marketing bila kutumia nguvu. Kwa sababu kuna watu ambao wanatengeneza content au maudhui ya mtandaoni kwa ajili tu ya kulipwa na YouTube na Facebook peke yake. Lakini kuna watu ambao wanaweza kutumia mitandao hii akatengeneza content ikatazamwa na watu wakaipenda, YouTube ikalipa au Facebook ikalipa, lakini pia wakati huo pia ni sehemu ya kujitangaza, kwa kufanya branding. Sasa mimi napiga picha bila mitandao, sijui Aje Farms ingekuwa wapi kwa leo. Kwa hiyo content creator imenisaidia, kuwa content creator imenisaidia sana kufahamika, kuuza bidhaa zaidi kuliko kulipwa na mitandao ya YouTube na Instagram au Facebook. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema wewe ni mchekeshaji, pengine ndio kwa content creator mchekeshaji, utaishia kulipwa na mitandao hiyo, na wakati mwingine utapata hata matangazo utapata matangazo mbalimbali, watu wakupa matangazo watangazie. Hiyo inawezekana ukawa content creator ukafaidika mara mbili. Hizo ni faida tu mbili peke yake. Kuna wengine anatumia kwa content creator kupata faida hizi mbili peke yake. Lakini bado kuna mtu anaanza kuwa content creator kama mie nikapata faida tatu. Mara kadhaa tumepewa matangazo kutangaza, nimepewa matangazo kutangaza aidha mbolea au nini au tractor au mashine mbalimbali. Hiyo ni moja. Mbili ni tayari imeanza kuingia kwenye YPP program ambayo ya YouTube ile, kuanza kulipa na mitandao ya YouTube na Facebook. Sasa tayari hapo malipo yanaingia. Lakini tatu, ninaweza kuuza bidhaa yani za mashambani. Kuuza miche kwangu imekuwa kwepesi sana. Mazao mbalimbali, vitabu, kuuza matunda, kuuza bidhaa mbalimbali, mifugo kutoka mashambani imekuwa nyepesi. Kwa hiyo kuna faida kubwa tatu ambazo mimi nimeziona kupitia kwa content creator. Na nimegundua kwa mfano, badala ya kuanzisha website yako kaanza kutafutwa mitandaoni, watu wana search pengine kilimo cha mifugo, ukiwa content creator ukatumia mtandao wa YouTube kwa mfano. YouTube inamilikiwa na Google. Kwa hiyo mtu atakaenda Google akasearch kilimo cha chikichi, kwa sababu mimi natumia Google, ni sawa, Google wananisaidia sasa kupeleka taarifa zangu kwa wateja. Kwa hiyo ni kama vile nakuwa nimeajiri Google kwa njia fulani kunifanyia marketing, kunifanyia matangazo ya bidhaa. Watu wengi hawajui hizo. Sasa watu wengi wako wanajificha na hisi la biashara, hataki kujulikana, lakini hajui kwamba kuna faida kubwa sana ambazo unaweza kuwa content creator na ukapata kupata pesa tena mara tatu. Kwamba utapata matangazo kutoka kwa watu ambao wanataka watangazie, lakini pia utapata kulipwa na mitandao yenyewe kama Facebook na YouTube, lakini pia utapata kutangaza bidhaa zako mwenyewe, products zako. Na ina wasi wale ambao ni content creators
creators kama wewe ni pengine ni YouTuber, lakini wewe ni mchekeshaji pengine, lakini unaweza ukaamua kuongeza huduma nyingine, yani ukawa ni mchekeshaji lakini ukaanza kuuza t-shirt zako, kwa mfano Masudi Kipanya ukaanza kuuza t-shirt zako ambazo na brand yako. Utashangaa umeuza, kutumia umaarufu wako ule wa kuwa content creator, ukaanza kuuza bidhaa. Kwa hiyo ukaingiza pesa kuliko kusubiria YouTube ije kulipe au Facebook kulipe. Kabla haija kulipa tayari unaanza kuuza bidhaa ambazo wewe mwenyewe unazimiliki. Kwa hiyo utatengeneza mtandao hata wa biashara kupitia umaarufu wako mtandaoni. Hii imenisaidia sana mimi mwenyewe, na hata nikisema natangaza bidhaa mara moja, vitabu, miche, mifugo, yani napata wateja wengi sana kwa sababu nimekuwa content creator. Kwa ikiwa content creator inabidi umbunifu kujua ni kitu gani niweze kutengeneza kiweze kuwavutia watu wengi sana. Nimeandika makala nyingi sana miaka mingi, lakini baada ya kusema okay naingia full swing kama content creator imenisaidia sana. Of course watu wanasema daktari unakuwaje content creator? Hiyo ni kuchagua kazi. Sasa as long as unapata pesa, kwa nini uogope? Kuna watu wanasema mimi daktari sinakuaje content creator? Mimi muuguzi nakuaje content creator? Hapo ndo chanzo cha wasomi wengi kuwa mabwege, alafu maboya na kuwa maskini, kwa sababu siku zote wasomi tunataka kufanya kazi za tai, kazi za kuheshimika, mkuu, mheshimiwa, vitu mali fulani. Mimi ukiniita mheshimiwa sina pesa, ni uchwara, ni uchuro. Nataka mimi achana mimi ukinikuta shambani au barabarani au kwenye masoko, niko natengeneza content zinazohusiana na mambo ya kilimo, na mwisho wa siku automatically nitapata hizo faida tatu nilizokuambia. Nitaweza kuuza bidhaa za kwangu mwenyewe, nitaweza kulipa na YouTube na Instagram ama Facebook, lakini pia nitaweza kupata matangazo, kuweza kutangazia watu wengine. Faida ziko nyingi sana of course. Na kutengeneza mtandao wa biashara, kumbuka unajua ukishafahamika unatengeneza mtandao mkubwa sana wa biashara. Lakini nilichogundua kwamba ukitumia mitandao mbalimbali, kwa mfano kama TikTok, ukatumia Instagram, ukatumia Facebook, ukatumia pia YouTube, na mitandao mingine mingi sana iko mingi ambayo mingine sijaitaja. Uzuri wake kwamba nikitengeneza video moja hii ambayo sasa hivi nimeshoot sasa hivi kwa kutumia simu yangu mwenyewe, sihitaji director, sihitaji mtu yoyote, mimi mwenyewe na smartphone yangu, nikiweza kutumia smartphone peke yake, niko na internet inatosha kabisa. Naweza hii video moja hii nitaipeleka Instagram, nitaipeleka YouTube, nitaipeleka Facebook, na nitaipeleka kila mahali, na kila sehemu nitalipwa kwa video moja. Imagine. Sasa watu mkumelala rafiki yangu, na bado unafikiria kwamba kazi fulani ni watu fulani. Mimi sitaki kujulikana mitandao. Mimi kwa nafuatilia baadhi ya watu ambao wametumia mitandao vizuri na wakatengeneza wapata faida kubwa sana. Kama kuna binti yako anaitwa nani, Unifa, yes. Nimekufuatilia mara kadhaa content zake akiwa anauza cosmetics, vipodozi, lakini mle anacheza kidogo, anafanya nini kidogo, lakini lengo lake kubwa sana anauza bidhaa. Kwa hiyo amekuwa content creator, umeona, ambapo pengine anauza analipa na YouTube, Instagram au na mitandao mingine, lakini bado anauza vipodozi vyake maeneo mbalimbali kwa wepesi zaidi, kupitia tu kazi hiyo. Watu wengi hawajui hili. Kama ujui, hebu na gonga like hapa kama ulikuwa ujui. Kama unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na haya mambo ya ujasiri wa mali. Mjasiri mali anaga mpaka. Mimi ukiniambia nenda ziwani naenda. Of course, sipelekwi kwa ajili ya kutafuta pesa, napelekwa kwa ajili ya mapenzi, furaha. Kwa content creation, hiyo content creator usiende kwa ajili ya kutafuta pesa, utarudi mara moja. Lakini kuwa content creator ukiwa na mapenzi ya dhati ya kuzungumza, mfano, kuchekesha, kulima, kupika, alafu jirekodi ukiwa unapika, you will make money. Tumia kila ambacho unakipenda, hobi yako kuwa pesa. Badilisha hobi yako kuwa pesa. Ni nyepesa hadi katika mtandao, zama za mtandao, ambapo mitandao kijamii inakufanya uwe maarufu sana. Mwimbaji maarufu hahitaji kwenda kwenye TV sasa hivi. Yaani si lazima uende kwenye TV kubwa kama hizi mainstream media kama ITV. Kipindi hiko zamani ilikuwa lazima kuwa mwimbaji mzuri, ibidi kwenda kwenye kwenye TV kubwa kama hizi au mainstream, uende Azam, uende wapi, ITV. Lakini sasa hivi unaweza kukaa hapo na simu yako sebuleni na ukaimba, watu wakaelewa. Wakishaelewa tu utapata wafuasi wengi sana. Ndicho kilichotokea mimi baada ya kuwa nimeandika vitabu mbalimbali, nimeweza kutoa ushuhuda wangu, kuelezea, nikajirekodi mwenyewe, nikaelezea safari yangu yenyewe ya masomo, wakati nasoma, wakati nakuwa sasa nimeajiriwa, nikapiga chini kazi mwaka 2017 kama daktari, nikaenda zangu kulima, nikaelezea safari yangu, nikaelezea nilivyoenda kwenye ujasiri wa mali, namna misukosuko nilikuwa nakutana nayo, changamoto zote nikazielezea, watu wakapenda, ikaenda viral, nikawa content creator bila kutaka, lakini kwa sababu ya hobby tu.
Kwa hiyo kwa hobby yako unaweza kubadilisha ikawa pesa. Ungependa kujifunza kupitia kwangu, hakisha una subscribe na like na kushare, lakini follow, like na kushare. Na pia ninacho kitabu cha ushuhuda wangu ambacho nimeelezea haya masuala yote ya ubunifu wangu na ujasiri wa mali ambao nimeutumia kuweza kujiingizia kipato. Na unaweza kupata kitabu cha ushuhuda wangu ambacho sasa hivi kinauza shilingi 15,000. Nimekiandika kwa takriban miaka 10 tangu 2016 na kimetoka mwaka jana tu 2025. Na kipo tayari sasa, unaweza kutumia kwa njia ya WhatsApp. Hii kitabu ni shilingi 15,000, lakini pia nao group ya WhatsApp ambao nafundisha masuala ya ujasiri wa mali. Una nini mkononi mwako? Hiyo ndio silaha pekee. Kama una simu na internet. Sasa unasema hamna ajira tena. Ajira iko mtandaoni. Come on. Amka. Tukutane katika video ijayo. Kama umependa video hiyo hakikisha una like na kuisambaza kwa watu wengine ili tuwakomboke fikra. Wasubirie ajira za maofisini. Content creator sasa hivi wanaweza kaingiza pesa nyingi zaidi kuliko unavyodhani. Sio scamming. Of course usitegemee matokeo haraka. Na mifano midogo tu kama content creator kama iShowSpeed yule Marekani, kijana tu miaka 21 ni amekuwa bilionea kupitia kuwa YouTuber na stream tu kila wakati. Odemaya nimemwona huyu alisomea uinjinia wa mambo ya ndege, haya alisomea China, lakini sasa hivi atengenezi ndege hata siku moja. Yuko ni content creator, anatembea kila mahali, kila nchi, ana nafasi mamilioni ya nafasi Afrika na duniani kote, lakini ametengeneza pesa nyingi sana. Wako content creators ambao ni majua. Tumemjua binti moja alimeuawa Zanzibar hivi juzi, huyo Ashley ni content creator ambaye of course alikuwa akiuza vipodozi kupitia kuwa content creator, amepata umaarufu kubwa sana duniani. Kwa hiyo unaweza kuwa content creator, ukawa YouTuber. Mtu akwambia kazi yako nani? Mimi YouTuber. Ndio kazi mpya ambazo zimekuja, zimeletwa na mitandao hii tehama, mabadiliko makubwa ya teknolojia. Unaweza kushangaa mtu anasema mimi ni Instagramer, mimi ni TikToker. Umeona? Mimi ni Snapchatter. Umeona? Mimi ni WhatsApper. Ushafahamu? Mimi ni Facebooker. Yaani mimi ni TikToker hivyo. Kwa hiyo unaweza ka YouTube, unaweza ka yani ukatumia ile mitandao ukapata kazi, ajira na ikakupa pesa nyingi sana. Nimekukuta vijana, kuna vijana wengi sana ambao pia kuna kijana mmoja hapa Lui ama nani, nimeona akitransform kutoka kwenye muziki akaenda kwenda kuchekesha. Nimefurahi sana nikitazama video zake, navutiwa sana namna ambavyo anatumia mtandao tu, anajibadilisha sura, katengeneza kama sura, kabadilisha sura yake, lakini ni mtu huyo mmoja, lakini anavyoigiza pale, anavyochekesha pale, anapata pesa nyingi sana kuliko wewe ambaye umekaa pale ofisini kwako unasubiri kupokea pesa mara 12 kwa mwaka. Yeye anapokea pesa kila siku, wewe unasubiri kupokea pesa mara 12 kwa mwaka. Come on, wake up. Aje Farmer, daktari mkulima kutoka chuo kikuu cha Mtani, kitivo cha misukosuko. Tukutane katika kipindi kijacho. Yeah. Post kama Instagram tuangalie. Wow. Ayo. Post kama TikToker. Yeah. Then post kama Facebooker. Wow. Post kama YouTuber. Kama YouTuber basi. YouTuber akagi hivyo unajua. Unakuwa serious sana. Yes. Binti yetu hapa anataka kuwa content creator. Wanataka kuwa content creator. Unakuwaje content creator unajificha hivyo bana? Anataka kuwa content creator huyu hapa. Jina lake anasema atafungua account katika mitandao ya kijamii afu atakuwa anaita Nai. Kwa hiyo kaa tayari kuangalia content zake. Content zake za Nai.